wote wako ndani mashida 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 hizi gani ni furaha zingine tunajam hali ya maisha si hiyo unafahamu chuki kati yetu kawaida binadamu lakini tuko hapa si maisha si ni tamu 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 What's wrong with you? Kuna shida. Shida gani? Nimepata mtoto. Mtoto ndio shida? Mtoto ndio shida. Wewe ndio uko na shida. Shida gani? Wewe niambi shida gani? Ni mtoto peke yake, mtoto ndiye analeta hii shida zote kwa nyumba. Hatuna amani hapa, hatuna amani. What's wrong with you? Nataka mtoto. Otherwise kama utaki twende hospitali. Hospitali ya nini tena? Ya nini tena? Amokee. Wewe ndio uko na shida. Kisa shida. Wewe uko na shida tafadhali. Mimi sina shida. Niko sawa. Message niko sawa. Unataka tufanye aje? Tuko hospitali. Ni kwa taarifa yako unaenda mwenyewe siendi. Naenda mishimisha zangu. Wewe na hospitali yako muende mgajwani. Mimi nataka mtoto. Mtoto nimekupa mwenyewe mtoto. Tumeelewana? Mimi hapa kwa kuonyesha amani kwa nyumba tena hapo kuonyesha amani. Umesikia mama? Mimi nataka mtoto mimi nakwambia. Umbaya. Shida gani na wewe kwa ndoa za watu shida gani? Unaingilia ndoa za watu shida gani? Mtoto ulikuwa unataka kumpatia mtoto? Ninaweza mpatia. Ah, fanye wewe. Tafadhali mtoto huyu anielewa. Nakwambia tafadhali mtoto huyu anielewa. Sasa saba kama msia kuna hata 20 babo tunata kidia hiyo pesa yote sasa 20 uko jana ukumbuki ulikuwa umepiga haso ndio hivi kitu tumekula mara mbili wase nashindwa lakini ukiendelea mimi ndarudi ushago mimi wala kwani tumeloko mimi sikuja kutezeka itao maisha ni ngumu bali kwani kurogwa hii inakaa kurogwa hiyo kuna njaa wa dawa ama food ama unajiongelea leo mzuri tu ana maji hakuna maji kaita kwa sababu ya duka hizo kwa kesha tena maji mtaro leo ni maji mekaangwa tu ni tamu mimi siwezi kunywa maji na kunywa maji kutoka asubuhi bro ni kunywa maji tena basi niko na plan na niliwaambia mtafute kazi ya msikii kama kuna watu wajitume bana huko na kazi Lakini niko na plan. Kuna plan gani? Hiyo plan chika. Atukuli plan, tunataka chakula bana. Toa chakula ndo. Toa sema plan yako. Au uko mtaro. Sasa nini mko naongea hapa? Unakontrol hapa. Nini unaona na mchawi hapa? Utaniliwa ni kwa mchawi. Ongea njaa unaleta uchawi. Ni fala ni hapo ni lale bana njoo ipite ruata kulaliki akiamini tutakula tushibe leo uko na 5 bob mtu yangu na hii miaka yako yote uko na 5 bob kwa mfuko pekee niko na shilingi moja wewe sasa lakini ngoja yeye ndio msina ka ku make sense abu amka Buamka. Wewe idea yako ulikuwa unasemaje? Simewambia niko na idea. Hapo tunapokuwa na idea. Mimi naweza kuwa mchawi by the way. Unakumbuka ngaa linguistics. Unajua story ya familia yake na jamaa nyanya yake alikuwa ngaa mchawi. Ni story kwa family, ni kitu kwa family. Ninatumia family yenu kutajika. Tuende town hii tupige brandi. Tukusema kwa mchawi. Hebu kuwa mchawi kiasi. Hapo buji ya buji alipo kuongea. Babu. Sema nami babu. Nataka diamond. Niko na deure. Ya kisaa pagadina. Kwanza kuona mzee, kuona babu mwenyewe ni 2000. Kuona babu ndio 2000 ngapi? Hapo umegonga mtu. Sasa ndio nakakufanya kazi. Nakakuwa. Sasa hivi tufanye hivi. Tutengeneza kwanza maposta wasini. Tutengeneze ni maposta kwanza. Tuzi, unaona ngapi zimejoko kwa barabara huko. Na sio zikaeka.
tutengenezeni zetu tutazieka. Wewe utakuwa kazi yako. Wewe mchawi ataitwa nani? Ah, mchawi si ni babu tu. Babu. Ni wewe ni babu. Mchawi ni wewe tu, wewe ndio babu. Wewe utaenda nini? Wewe utaenda kwa posta. Utaadvertise babu. Mimi nitakuwa right hand man. Unajua kazi yangu. Shafteni pesa hii town. Hizi ni kakule sukuma. Ah, acha wewe unakula sukuma na unaweka pesa hapa wewe. Kachanweke. Wewe. Leta pesa. Ndio ndio hiyo basi. Sasa mnataka kumdraulia fulana juu ya 5 bob. Wenda. Take. Si wewe ndo print hizo vitu mtu yangu tuanze kazi. Take mtu wangu. Speed. Sasa nifikie hivi bana inaonekana zafika pale nilipata hata bana kichoko. Kufiti bro. Hapo ni sawa. Ni by joiner tuwezi kosa client. By joiner magesu. Kati ya uyo. Hata nisikizi bana. Ah, usijali, usijali. Kitu ni bana hapo. Umeona tukigashana na hivyo tunagashana. Enda tunagene, eh. Alafu ndio mchee. Hata nisikizi. Sio mtu kielewa naye, atakipo lata hospitali. Endo muangalie tu atakubali. Ndio? Tajaribu kuongea naye. Najua akasirika lakini jaribu tu. Ndio? Sio. Mimi nataka kurudi. Kama hiyo kwa shopping yuko ama. Sawa, acha. Sawa. Sasa tutoka kwa kizo maposta bara tumeka hiyo njia yote huko chini. Choka. Choka basi ndio mwenye nyangu isha. Lakini tunajua Mungu bana atuonekanie wazee. Hata kama mboka ni uchawi, Mungu atuonekanie tu alai. Alafu isha hizi ndio ziko on set. Hizo ni uniform za kazi za mchawi. Niambie nishajua. Ah, kwa mzuri kabisa. Sasa unataka nini? Sasa mimi nijipange nije. Nitakutumia pale na kaa. Nimekatika. Imejipa mtu wangu. Sauti ya akili zile mambo. Motorera. Dunia kina nani?
type yote wote wako ndani mashida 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 hizi gani ni furasa zingine tunajamu hali ya maisha si hii unafahamu chuki kati yetu kawaida binadamu lakini tuko hapa si maisha si ni tamu.